Huyu sio Sudi, bali ni kivuli kilichopewa asira na kilichofungwa kwa muda mrefu sana na nywele za msusi mchawi. Sasa kama mlikuwa mnajua amefungwa, mlikuwa wapi muda wote kumsaidia? Haya, mchukue tumpeleke akapumzike. Mkitaka niwazalilishe, jaribuni kushika hata nywele ya kichwa chake. Mavi. Msusi mchawi. Pole shemeji yangu, utapona tu, jikaze. Mungu atakusaidia, kuumwa ni ibada. Msusi umeleta shida, tena so kawaida. Dadangu, huu sio ungwana. Nikukumbushe tu sababu zinazofanya vijana wahi kuoa mapema ni kupata usaidizi kama huu. Wewe ona unachokifanya. Mimi sina kosa lolote lile. Alafu ungeniuliza tu nini kimenikuta kuliko kwanza kunishambulia na hayo maneno yako. Mimi ni mwanamke mwenzio. Sawa, nitakuelewa. Vipi kuhusu kaka wa mumeo na majirani wanaokuzunguka? Mimi nilikuwa naomba tu nimwangalie mume wangu. Hayo mengine tutaongea baadaye, ili nikueleze nini kilichomkuta. Ina maana umeniambia twende kwenye msiba wa Sudi ili nikapigwe, si ndio? Kuba, acha kuleta ubalangulu. Kwani pale umepigwa peke yako? Kuba benyo. Au unataka kujitia uchizi usoku nao? Kwanza, sitaki tena kukusikiliza. Ni bora niachane na wewe nikafanya mambo yangu yalikuwa mema. Unazani unapata faida, kumbe watu unaumiza. Kwani nilikuita au shobo zako tu ndo zimekuponza? Nyo mavi. Yangu Stars. Leo niko tofauti na siku zote na kunifahamu. Nimekuja kiutofauti sana. Na nimekuja kistaarabu tuzungumze kati yangu mimi na wewe. By the way, mimi nafahamu kila kitu ambacho nyinyi mnapanga kati yako wewe na mzazi mwenzako. Najua kila kitu ambacho kile mmepanga. Na nimesikia kwa masikio yangu haya mawili. Nimewaona kupitia macho yangu haya pia mawili. Izara, inawezekanaje unarudi mapema kiasi hiki? Hata mpango wetu hujakaribia kuisha hata robo, hatujafikisha hata robo. Asa umerudi hapa kufanya nini? Unatakiwa uwe mvumilivu. Nenda kamalizie kilichotupeleka pale. Maisha yetu ni changamoto, wafahamu kabisa. Hapa kula yetu hatuwezi kula mpaka tufanye michongo kama hiyo. Sasa unakuja hapa tunazikaa tuangaliane. Lakini mimi nakuwa naogopa. Sio rahisi kama unavyofikiria wewe. Nenda kamalizie kilichotupeleka pale. Kama kuna changamoto yote utafanya kunipigia simu kama ulivyonipigia mwanzo kuja kujua mnaishi vipi. Unanielewa? Aya.
Sasa basi, hii ni kiustaarabu kabisa. Naomba mwache kila kitu ambacho nyinyi mmepanga kunifanyia mimi. Please. You know what I'm saying? What I'm talking about? Bwana Hansi, mimi nafikiri utakuwa umenitafsiri vibaya. Fikra zako na anyway, sometimes kuzunguka sana inakuwa sio jambo zuri. Wacha niweke mambo bayana, niweke mambo wazi. Hii kuvutana kila siku baadaye itakuja kuwa mbaya. Ukizingatia na mimi nafasi yangu, ni jambo lisilompendeza Mwenyezi Mungu. Bwana, ndugu yangu, iko hivi. Ni kweli sikuwa na nia nzuri na plani ilikuwa nimeipanga mimi na mzazi mwenzangu haikuwa yenye kukufaa wewe zaidi. Lakini end of the days ni nini tunatengeneza? Nafasi sasa niombe radhi, ni kuache wewe na maisha yako. I promise you from now, sitokuharas tena wewe na familia yako. Nitakaa mbali na wewe, nitafanya maisha yangu. Kikubwa ninachokitaka kutoka kwako, mtazame mwanangu. If you want to talk the same language, look my boy very well. Nitatulia. Sawa ndugu yangu? Okay. Listen. And listen careful. Kama kweli haya umezungumza natoka kwenye moyo wako na umejithibitisha na umethibitisha, mimi sintakuwa na shida juu yako. Tutaishi kwa amani na tutaheshimiana kati yangu mimi na wewe. Lakini kama utasubutu kwenda kinyume na haya ambayo umezungumza hapa, my friend, I'm gonna kill you. I swear to God. I swear to God. God damn it. Sikuwa na jinsi, nilijua ni msaada, ila nilikuja kugundua kwamba nilikuwa narubuniwa kwa sababu ya tukio lililotokea la kubaka. Naomba unisaidie, mume wangu kapata matatizo, sina mtu wa kunisaidia, saidia kuna kuomba. Hata salamu hamna kwenye miji ya watu. Ndio salamu gani hizo? Nimechanganyikiwa mwenzio, naomba tu unisamee, mume wangu kapata ugonjwa wa ghafla, naomba. Nakuomba. Okay, nenda nakuja. Vipi dadangu? Huko ulikotoka ni kwema? Sio kwema kabisa. Mume wangu mpata ugonjwa wa ghafla. Hivyo nimetoka kuomba msaada huko kwa Kunzo. Hivyo ndo naelekea zangu nyumbani. Nimechanganyikiwa mwenzio. Sikia nikwambie. Mumeo sisi tushamchukua na tumempeleka hospitali. Kwa hiyo kuhusu ile ondoa shaka. Wewe mume wangu umemjuaje? Mumeo ni mtu maarufu sana hapa mtaani. Hamna mtu asiyomjua. Hata watoto wadogo wanamfahamu. Kwa hiyo wewe twende nyumbani, tukajiandae, tuchukue usafiri kisha tuelekee wapi? Hospitalini. Basi, na sikufanya vile kwa kupenda. Ila nilikuwa napambania uhai wa mume wangu. Msusumeleta tafalani hapa mtaani hawaelewani. Samahani kwa maswali yangu ambayo nataka kukuuliza. Usijali, kuwa huru.
jitahidi kutumia muda wako vizuri. Kuna mahali nataka kuelekea. Bila shaka wewe ni mchawi. Hajui la kufanya, hajui pa kushika. Hapana, mimi ni mtu wa dini, sipo kabisa kwenye hao mambo. Anayekutwa kiguna njia kutafuta riziki. Karibu tusogeze gurudumu, na ukipata muda nitafute. Hey, msusi mchawi, msusi mchawi, msusi mchawi, msusi, msusi. Kwani kuna shida yote? Yaani unajua kabisa sikuelewi. Umeondoka, umerudi, hauna hata amani, hauna furaha. Ujui nimekaaje hapa, nimeishije? Kwani kuna tatizo lolote? Aileen, mke wangu, kichefuchefu si kwa mwanamke mjamzito peke yake tu, kinaweza kukuta mtu yeyote yule. Lakini kwa sasa wewe ni kichefuchefu kwangu, Aileen. Unamaanisha nini mume wangu? Mimi ni mtu mzima na najua kila kitu ambacho nyinyi mnapanga katika wewe na mzazi wako. Nataka uniambie tu kweli. Please. Nini ambacho mnapanga kwangu kunifanyia? You know what I'm saying? What I'm talking about? Mume wangu, nadhani unaelewa yule ni mzazi mwenzangu. Sisi tulikuwa tunapanga mipango ya kumpeleka mtoto wetu tohara, akafanyiwe tohara. Hakuna kingine chochote ambacho kinaendelea. Naomba uniamini mume wangu. Unajaribu kuficha ukweli, si ndo maana yake? Aileen, mimi sio chizi. Mimi sio zezeta. Mimi sio kiziwi. Na mimi sio kipofu, Aileen. Tafadhali, kwa usalama wako tu, naomba uniambie kila kitu. Usinifiche. Usiku wa kuamkia leo nimeota nipo kwa Salome, na kama kuna sherehe fulani hivi, lakini mimi nilikuwa nakula nyama tu. Nilipomaliza kula zile nyama nikashtuka. Bila shaka umelishwa nyama za kichawi. Unasemaje? Huwezi kujitapisha mpaka nitapishe. Sasa si unitapisha, unasubiri nini sasa? Sio rahisi kama unavyodhani. Yaani wewe bwana wewe. Kwa mtu akila nyama ndo za kichawi. Yaani kila nyama iwe ya kichawi sasa. Aya, meno yangu ya juu haya yana nafasi. Ya huku chini na hifadhi nyama. Basi nikilaga nyama hapa nyumbani inawezekana natembea na uchawi huko. Meno yangu yanakuwa na uchawi. Huo ujuaji wako ndio unakuponza. Kwendaga bwana. Kila kitu unajua wewe, kila kitu unajua wewe. Mwanamke wa aina gani? Siwezi kukulaumu. Wanaume wengi wanapenda kuingia kwenye mahusiano bila kupenda. Wengi wao ni wale wanaopenda kula ovyo kama wewe. Sasa kula na kupenda vinahusiana nini? Maana mara ya kwanza nakutana na Salome, alinipeleka nyumbani kwake na alipika chakula kitamu sana. Nikuwa sahani moja? Hapana. Kidogo na mifumo fulani hivi. Akipika nyama waga apende kula na mimi. Hiyo mifumo ndio iliyokuponza. Hebu kunywa. Tulia. Sasa hicho ulichokiota ndio chanzo cha matatizo yote haya. Sasa tunatakiwa tuanzie hapo hapo.